Demu wa Facebook ni mwanadada ambaye anafanya vyema kabisa katika content creation na amekuwa maarufu sana humu Kenya, na kila mtu ambaye ametaka kuwa na maarufu ama kuongeza umaarufu amekuwa kiungamana naye na kumwalika katika occasion yake. Na hivi sasa demu wa Facebook aliweza kuungana pamoja na mwanamuziki wa Mugithi anayefahamika kama Samido, na hawa wawili wote ni maarufu kwa njia tofauti. Samido anajulikana vyema kabisa kwenye mitandao kwa kuwa na scandals za kuwa na bibi mama Karenyamu, na pia kwa kujulikana kuwa mwanamuziki bora wa Mugithi. Kuna hii picha ambayo demu wa Facebook aliweza kuishare kwenye ukurasa wake wa social media wakiwa pamoja na Samido, na nyuso zao ziko na tabasamu. Alicaption hivi: "Good morning, ni kama ombe imenipita. Kumbe Prezo amefuta kina nani job ama niko jaba?" Na akaweka pale emoji za kicheko haha na kucaption jina la Samido na love emoji. Hii post yake haikuweza kupokelewa vyema kabisa, iliweza kuexperience mixed reactions kutoka kwa mafans. Kama kuna huyu dada anaitwa Brenda Joy alina mbele na komenda kusema, "Beautiful couple, you are giving Mama Kiwinya sleepless night." Aha, ukiangalia vyema mwanadada anasema kwamba Samido na demu wa Facebook hapa wanakaa vyema kabisa kama wachumba, na hili jambo litampa Karenyamu sleepless night. Tito Active naye akaenda mbele na komenda kusema, "Karibu nishtuke, hiyo ni nyash, kumbe ni kiti." Aha, Shakira Wafura ambaye ni mwanadada na trend sana vyema kabisa hasa katika maandamano kwa kuwa na ujasiri sana na kusimama mbele ya GSU na kutotishika, alienda mbele na komenda kusema, "Umeamka saa hii." Msupa Chela Dexma alienda mbele na komenda kusema, "Chunga atakupea mimba mbili." Aha, Janet Aching went ahead and commented, "Wonderful picture, it's the smiles for me." It's ADK went ahead and commented, "Tutarudi kwa mikono kuwa nyeusi na uso ni brown, acha tukwame kwa amevuta." Wengi waliweza kumkashifu kwa kuweza kuandika vuta badala ya futa, lakini hapa ni Kenya, hawakosi kukutoa kosa lolote. Guys, what's your comment about this? And if you are new to this channel, kindly subscribe for more updates.